Sasa tunafuraha kwamba tumetimiza masharti yote ambayo imetuwezesha sasa kuhakikisha kama jina letu litakuwa kwenye hiyo ballot paper. Na sasa kazi iliyobaki ni kwenda kwa wananchi kuomba. Watuongezee muda tufanye kazi, tumalize kazi, kazi endelee. Naam. Tunaomba wananchi wote wafanye hizi kampeni kwa utulivu na kwa amani, na sio Lamu peke yake, Kenya nzima. Sote ni ndugu, watu wa moja, ndugu moja. Na hakuna haja ya kuchukiana, sababu uongozi ni sera tofauti. Inaweza kuwa mtu kiongozi mmoja anataka kuongeza madeski darasani, mwingine anataka kuongeza vitabu. Haimaanishi mmoja anachukia watoto au mwingine anapenda watoto. Sote tupenda watoto. Lakini sasa wananchi tatagua lipi ndio dharura zaidi kwao. Tununue madeski ama tununue vitabu. Ile sera, tuuze sera. Tusiuze ukabila na dini na kuingiza chuki na kugawanya wananchi kwa misingi ambayo hayana maana. Sote ni moja, Kenya ni moja, wananchi wote wa Kenya ni ndugu. Ni muhimu sana uchaguzi uwe ni wa haki na free and fair, na huru. Na Kenya hakuna shida, kura ni huru, tunajua ni huru. Lakini saa nyingine utokee ufisadi, maofisa wa ili watachache wakauza nini haki ya wananchi ambao wamesimama juani kupiga kura, wakafanya ufisadi, wakampatia ushindi mtu ambaye hastahili kuwa mshindi. Tumeomba wajaribu wafanye ile haki. Kama mtu ametushinda kikweli na apewe ushindi. Na kama sisi tumeshinda ukweli kweli, tupewe ushindi. Lakini wasiwasaliti wananchi wakapeana. Amen. Nashukuru wananchi kwa imani ambayo wako nayo kwangu, na wamekuwa wakinichagua tangu mwaka wa 97. Hii sasa ni election yangu ya sita ambayo ninaenda. Na alhamdulillah wamekuwa wamekinirudisha kwa kiti, na nimekuwa nikifanya kazi kwa uaminifu na kwa bidii. Ndio nafikiri bado wako na confidence kamba hii responsibility inaweza kuidischarge kwa njia nzuri. Tutaendeleza mwanzo zile sera ambazo tayari tuko nazo, na tuko na idea mpya mpya ambayo tutazungumza kule majukwani. Hatutaki watu waibe siri yetu siku hizi tukifanya kidogo wanayo.